Ramakei Online. Ebana bado tupo kwenye cheza gospel, moja kati ya tamasha kubwa sana wa la mwaka 2023. Imefanikia kutana na moja kati ya wasanii ambao wanabeba vizuri sana mziki wa injili hapa 254, Guardian Angel kama Guardian Angel. Ebana inakwaje? Shukuru jo. Kama ka? Mungu asaidia kama da. Au sio? Kabisa. Ebana cheza gospel ni moja kati ya event kubwa sana ambayo nyinyi wasanii wa injili mamua kuanza naye mwaka 2023. Mimi nataka kujua wakati unakuja hivi umekuja kwa ajili ya kuja kusupport Moji ama ni sehemu ya kazi zako ambazo ungo unazifanya wewe kama msanii wa nje? Ndugu yangu bana. Moji ndugu yangu, kazi yake ni kama kazi yangu. Hata kama singekuja hapa kama msanii leo, ningekuja kusupport tu kazi yake nione. Unajua nione imeweza kufanikiwa. Understand? So both nimekuja kumsupport na pia nimekuja ku vibe na mafanzo wangu, unajua, na pia kufanya kazi ya Mungu yote pamoja. Yeah man. Okay, moja kati ya kitu ambacho Moji katuambia sasa hivi wakati nilikuwa naongea naye, amesema kwamba cheza gospel, of course wote wanajua ile kwa ni EP yake, lakini mwisho wa siku imekuwa ni kama movement flani hivi, mamua kuzunguka nayo. Unaichukuliaje hii hatua ya kutoa project alafu inakuwa ni kama movement? Kama binadamu inabidi kila project ambayo unafanya ama kila kitu ambacho unafanya iweze kukua. You understand? Iweze ku go beyond just what you have created. You understand? Kama mimi Seven Heaven Music ilikuwa project pia. You understand? Ilikuwa project ya album, but it end up kukua jina label yangu. You understand? Kwa hiyo inamaanisha tu kwamba unaruhusu kila project ambayo unafanya ku grow beyond you. You understand? Seven Heaven kama ulivyoitaja, of course umesema kwamba imekuja kama label, lakini ilianza kama project ya kawaida. Naomba kujua kuna nini cha tofauti ambacho Seven Heaven Music wanakuja nacho ama watakuwa nacho cha tofauti ambacho pia kitaleta tamaa kwa mwanamuziki ambaye pia anatamani kufika level za Garden Age. Unajua muziki hainanga vitu mpya. Kila kitu ni kitu ambacho hakuna kitu kipya chini ya, unajua, chini ya anga, chini ya jua. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ati kuna kitu kipya ambacho nakuja nacho. Cha muhimu tu ni kusema kwamba sababu ni kazi ya Mungu, tunaiachia Mungu, yeye mwenyewe atupeleke ile direction anataka kutupeleka. Yeah man. Tunatarajia nini kwenye jukwaa la cheza gospel kutoka kwako Garden leo? Kuimba tu nyimbo zile tuko nazo, mafanzo wafurahie tu vibe na wao. Bas. Sema mara nyingi nikipita kwenye comment section ya video zako, wanakutana some comments ambazo utasema kwamba ziko very similar. Watu wanasema kwamba this is the only gospel artist ambaye toka umekanyaga mguu wako ndani ya gospel mpaka dakika hii hapa haujawahi kuyumba, haujawahi kupiga kona. Naomba kujua wewe unazipokeaje comments za aina hii? Namshukuru Mungu tu. Hiyo ni kazi ya God, na ile kazi nafanya ni kazi ya Mungu. Siwezi kujichukulia ati kwamba nipate hiyo glory ama nijisifu nayo. Namwacha tu Mungu. Yaani Mungu ndio anapokea utukufu wote. Kwa hiyo ni kazi yake. Yeah man. 2023 si ya mzee. Gari tumeanza na marathon. Kwa hiyo ni kumaanisha tu kwamba itakuwa nzito zaidi. Yeah man. Kutoka kwa Garden kama Garden wewe binafsi. Tunatarajia nini kikubwa sana? Ni albums zaidi, wasanii wengine zaidi, collabs nyingi, unajua za hapa na zingine kutoka nje. Vitu kubwa kubwa. Umekuwa ukiachia albums, lakini naomba kujua kuna wasanii wengine mpaka kwenda kuachia album wao inawachukua muda sana. Lakini kwa Garden Angel, hususan kuna kipindi kama nakumbuka, kuna kipindi ambacho corona ilikuwa imeshika sana, wasanii wengi walikuwa wanahangaika sana. Garden ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanatoa ngoma za back to back mpaka shikaji anasema, "Oh jamaa vipi huyu?" Naomba kujua wewe unapataga ugumu gani ama wepesi gani mpaka kwenda kusimamisha album? Mungu amenisaidia. Mungu amenisaidia ikawa kwamba shida zingine sio shida zangu. Understand? Shida za mwingine. Amenipunguzia shida zingine. Amenipunguzia, ameniondoa mahali fulani in terms of resources za kufanya mziki ama ile amani tu ya kuweza kuandika mziki. Mungu amenisaidia nikakuwa mahali kama hapo. Kwa hiyo namshukuru Mungu tu, na kwa sababu amefungua njia kaniweka mahali kama hapo, inabidi nifanye kazi zaidi kwa sababu nilitamani sana kufika hapo. Kwa hiyo vile nimefika hapo, inabidi nifanye na hiyo kazi kabisa, kwa sababu kuna yule mtu anayetamani kukua mahali niko. Kwa hiyo itakuwa baya sana kama kuna mtu anatamani kwa mahali niko na mimi niko hapo na sichukulia advantage, na kushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Yeah. Katika ndoto ambazo ulikuwa nazo wakati unaanza muziki, unadhani kwamba unaweza kuwa Mwenyezi Mungu anaweza kuwa amekukamilishia ndoto asilimia kama ngapi mpaka this level? Hata amepitisha hata ile alipitisha hata ile yenye nilifikiria itakuwa. Kwa hiyo nashukuru tu, sasa nimemwachia, nimemwambia tuende na yake, sababu naona yake ni kama iko juu zaidi. Kushinda yake. Yeah. Okay. Yeah man.
Seven Heaven Music, naomba tu kujua. Kuna wasanii ambao utawasaini chini ya hiyo label mzee? Mmoja amesainiwa already, sign last year, anaitwa DJ Kez. Tunaendelea kupiga naye kazi. Huko mbele tukifika mahali tunahitaji kusign mwingine, tuta, you know, tuta pia na hiyo information, lakini kwa sasa DJ Kez. Yeah. Okay. Yeah. Gary, thank you so much for your time. Sikutaka tuongee mambo mengi sana sababu najua leo event ilikuwa ni tofauti sana, lakini appreciate the fact that umekubali kupiga story na sisi. Next time tukutafuta tupige story nyingi sana. Kabisa mzee. Asante na shukrani sana. Bana anajulikana kama Guardian Angel, mmoja ama ni miongoni mwa wasanii ambao pia wanaibeba vizuri sana tasnia muziki wa injili kutoka pa 254. Hii ni Cheza Gospel. Bana stick around, anajulikana kama Ramake.